ushahidi ya kutosha. Tulikuwa tumeambia nyinyi ati mara hii wakiiba aturudi kwenu kulalamika. Tutaona na wao mundu huu. Mundu huu. Tulisema wakipiga tunapiga. Wakipiga tunapiga. Wakihesabu tunahesabu. Wakijumlisha tunajumlisha. Wakirusha tunarusha. Wakitangaza tunatangaza. Na wakiiba tunaiba. Hapo mmekosa. Tulisema wakiiba tunawanasa. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Situliwanasa. Situliwanasa. Tukapishika, tukatapichukua uchahidi yote, tukampatia Orengo. Kambi Orengo, endelea. Akaleta mawakili 25. Wale wakili shap, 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 shap. Simuliwaona. Tumeona Otinde Molo. Tumeona Kongo Mugeni. Tumeona Mukutaha Kangu. Paul Mwangi. Firozi Norji. Mawakili wa NASA. Pande hile ngine zimeona ngine naitwa Ngatia. Na hile ngine naitwa Mwite. Ngine naitwa Siji Mula, Siji Abdikadir. Ngine Siji PLO Lumumba. Taka taka yote. Sasa Orengo na katoa shahidi. Notiende kalvele tuka. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Maraka akasema tosha gari sasa. Hii tosha gari. Tio. Akaamua ya kwamba uchaguzi ya kufanyika kulingana na mujibu wa sheria na katiba. Akambio Uhuru hukuchaguliwa. Uliiba. Akaruka ruka. O wakora hawa. Wamefanya mapinduzi ya kimahakama. Wameiba ushindi wangu. Akaenda kakunya pombe mingi sana. Nataka mwenye mkono yote makamera yone hao jamaa angalia mwenye mkono wa kamera angalia pande ile ile kamera angalia watu wote hapa watu wote kamera mpaka mchukue hao hiyo mati yote hiyo hiyo mati yote nasema no election sio no election no election no election no election Hala jamaa akaongeza na bangi. Sio. Akaanza kujikuna kuna ovyo ovyo ovyo. Wametisha Maraga na wenzake na adhabu watu wakirudi watamleta adhabu kwake. Conversation is very important and we want to take you now to the